waziri wa mifugo ndugu yetu Ulega atasimama kwa niaba ya mawaziri wote na viongozi wote wa serikali waliopo, akiwepo mzee wetu Mzee Abdulrahman Kinana, yeye ndiye atawawakilisha wote. Meya yupo hapa wa Dar es Salaam na viongozi wote mpo, lakini hatutaweza kwa muda huu kupata nafasi ya kuwasimamisha. Sasa tunamsimamisha mheshimiwa waziri, tuwe salamu zake, kisha baada ya hapo tumsimamishe Alhadid. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali na mashekhe wetu wote tulio katika hadhara hii, ikiwa ni pamoja na mzee wetu mlezi wetu Sayyid Sharif Ahmad Badawi Jamalulay, wazee wangu wanazuoni, walimu wa madarasa na vijana wenzangu, naomba pia kutambua uwepo wa mawaziri wengine hususan mheshimiwa waziri Juma Aweso, mkuu wetu wa mkoa wa Tanga balozi. Mheshimiwa Mufti, maneno yangu yatakuwa ni mafupi sana. La kwanza ni kurudia kukushukuru na kukupongeza kwa kuendelea kudumisha mila na utamaduni huu mzuri sana. Sisi wengine tumekuwa tukihudhuria katika hadhara hii hapa kwa Mdolwa, mimi hii ni mara yangu ya pili, na imekuwa ikikusanya watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo tunakushukuru na tunakupongeza. Na hili naomba pia nichukue fursa na nitumie kuwapongeza na kuwashukuru mashekhe na wanazuoni na walimu wote. Jambo hili la namna na sampuli hii ni jambo jema. Mheshimiwa Mufti, wako watu hatuwezi kuwapata mahala kwingine, lakini katika maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapatikana, na wakiondoka wanapata athari chanya. Ikiwa kama walikuwa wamepotea watarudi, na ikiwa kama walikuwa wagumu watalainika. Ni utamaduni mzuri sana kuhakikisha ya kwamba tunauendeleza na tunausogeza mbele zaidi. Na kabla sijaendelea na maneno yangu, nimetazama upande wangu wa kulia, nimemwona shekhe wangu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa na shekhe wa wilaya Mkuranga Sheikh Hamas. Na kwa sababu ninasisitiza katika utamaduni na mila hii ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba iendelee, sisi kule Mkuranga tarehe 14 ya mwezi wa Disemba
siku ya Jumamosi. Tunaendeleza jambo hili na tunawakaribisheni watu wote mpate kuhudhuria, tupate kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti, huu wakati tulionao ni wakati sisi tuna jambo maalum katika nchi. Jambo lenyewe ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na mimi umenipa nafasi ya kuisemea, kusema hapa kwa niaba ya serikali. Ama salamu za Mheshimiwa Rais, fahari yetu, jemedari wetu, kinara wetu, Daktari Samia Suluhu Hassan, umekwisha zitoa wewe mwenyewe. Na mimi kwa kimo changu siwezi tena kurejea. Lakini mimi niguse kidogo pale katika eneo lile la uchaguzi. Na kwa ruksa ulionipa, na naona unatingisha kichwa kwamba niendelee, ninawaombeni sana waumini wote, tujitokeze twende tukashiriki kwenye kupiga kura. Ni muhimu sana. Wako watu wanapuuza mambo ya namna hii. Jambo hili ni muhimu. Hapa kwa Mdolwa yuko mwenyekiti wa mtaa, na iko serikali ya kijiji cha kwa Mdolwa. Na hakika, kwa sababu Mheshimiwa Mufti ni msomi tena wa viwango vya juu, na ni mtu mwenye uzoefu mbobezi, kwa vyovyote katika kuhakikisha hadhara hii takriban wiki nzima inafanyika, alikwenda kugonga wodi katika mamlaka ile ya mtaa, ili kujua na kujua ya kwamba hapa kutakuwa na wageni, wampe ruksa aendelee na jambo hilo. Kumbe hawa viongozi wa mtaa ni watu muhimu, ndio msingi unakoanzia. Ukiwa na mwenyekiti wa mtaa ama serikali ya mtaa ya hovyo, siku utakapokuwa ukitaka kufanya mambo makubwa na mazuri katika mtaa, watakapo kukukatalia, huna wa kumlaumu, kwa sababu wewe mwenyewe ulipuuza na haukushiriki. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi na la muhimu sana. Kila mmoja kati yetu ni vizuri akalishiriki. Si jambo la kuliacha na la kusema lina wenyewe. Wenyewe ndio pamoja na sisi sote hapa. Mheshimiwa Mufti, nimalizie kwa kuendelea kukushukuru kwa nafasi unayotupa sisi vijana kuweza kusema katika hadhara kubwa kama hizi. Ni kwamba mwenzangu ametangulia kwa kusoma barzanji, na mimi umenipa nafasi ya kusema ya kiserikali. Yote ni katika kutujenga na kutuinua na kututangaza. Tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akujaze kheri nyingi sana wewe mzee wetu na wazee wetu wote na utupa nafasi ya namna hii. Na mwisho, umekwisha kusema ya kwamba hadhara hii imetumia masiku matatu kwanza kuiombea nchi yetu iendelee kudumu katika amani, utulivu na mshikamano. Na ukasema ya kwamba katika haya masiku mmemuombea dua nyingi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa na afya njema na kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa. Na mimi nikuombe na niombe hadhara hii tuendelee kumhudhurisha Mheshimiwa Rais
na kuendelea kuiombea taifa letu. Mheshimiwa Rais ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti ukasema saa hizi kwa kuwa tuna online TVs, basi na yeye anaendelea kutazama huko aliko. Tunakushukuru sana kwa kumuhudhurisha katika hadhara hizi tukufu na kuiombea nchi yetu. Na baada ya kusema haya, nikushukuru sana wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.